Bachela, pika kwa nyumba. Bachela, penda kuoga. Bachela, osha vyombo. Bachela. Amsha ujinga raka. Kaa vizuri. Unani mdingi bwana na kulala. Wewe kuna kutuweza kufanya. Amka, good boy. Angalia hapa sign. Unayo nini? Sign hapa raka. Sign. Unasoma nini? Unasoma nini? Sign hapa rapke. Good boy. Sign hapa. Unanudishia nini? Umemaliza? Sign hapa. Umesign malimbaya. Sign hapa juu. Hapa. Good boy, eh? Sign hapa. Government nini? Umezoea vitu vya bure hapa. Sign hapa. Good boy. Sign hapa. Last but not least, sign hapa. Sign up. Bala buda, unaniweka bana. Unaniweka. Una sign, unasoma nini? Soma nini? Haya. Nataka nikusome kitu umesign mwenyewe, sio mimi. Sawa? Nataka nikusome. Number one. Una offer. Nitakuacha kwenye nyumba peke yako. Utaki nikusomee kitu umesign? Offer ya nini? Ya Chelsea. Na hiyo timu kutakuja kunitajia siku moja. Ati kitu ndakufanyia. Haya. Number one kitu umesign. Umesign hakuna kutumia ufa. Nikikupata unatumia ufa kwa hii nyumba. Ufa. Unajua hii ufa nilinua 1500 venye nilikula akili. Nikikupata unatumia ufa. Unaama. Haya. Number two. Hii kwanza, hakuna kufanya ile kitu na Rimis. Nini? Utatumia Colgate ama vile. Wote jua utajipanga. Hiyo sio poa bana. Si poa nini? Itaniwasha. Hakuna kufanya hiyo kitu na Rimis kwa hii nyumba. Rimis ni yangu, mimi ndo nitakuwa natumia, sawa? Sawa? Haya. Wewe, umesign mwenyewe. Hii signature inakaa yangu. Si ni yako? Haya. Haya. Sasa hii. Hii. Unaona kitu kama. Sikia wewe. Sikia tu, nikipata napika nyama ukatamani. Wacha hata kunusia ndani, na kufunga, ni hivyo. Mita kufa, tunasukuma kila saa kwa hivyo. Sasa, mimi inajalisha aje, isa ini nakaa yangu. Very good. Sasa besheni pia nimesign. Sasa, ndio nakuja hapo. Hakuna kutumia besheni kwa hii nyumba. Sasa nitakuwa naoga kwa kikombe. Hiyo sasa mimi sitaki kujua. Venye utakuwa unaoga sitaki kujua. Umesign mwenyewe. Wewe mimi nikutange tu hapa nikilala. Wewe. Sisi ndio kwa nyumba kwani unalitesa kwani? Nakutesa. Mtu huyu Nairobi amekupatia mali ya kulala anakutesa. Anakutesa. Nikuja tu kwa nyumba. Ngoja nakutesa. Ukiwa na msichana huko ndani hata sije kuongelea. Haya. Na usitaje wasichana wangu. Last na wapi kia? Ay. Sina wapi kia anga ya watu. Iye nyu umesign. Imeni. Ay, soma tu mwenyewe. Umeamua kutoka kwangu kwa hiari yako. Umesign. Umeamua unatoka kwangu kwa hiari yako. Umesign. Sisi toka hapa. Toka kwangu. Toka kwangu. Suge ni hatu ushako basi. Umesaini mwenyewe unatoka kwangu, toka kwangu. Natuka niende wapi. Oo, unaniuliza unaenda. Unachukia watu wa Chelsea tu kila saa. Wewe muliangalia mkisaini lukako. Si kwako ni vitu za, kwangu umejaza tu vitu za blue. Toka kwangu. Toka kwangu, wende umesaini. Hivyo ndo tutaishi na wewe kwa hivyo. Tunaishi ama tushaachana. Toka kwangu. Hii nyumbazi pia mimi napiganga. Toka kwangu. Sinapiganga duster. Dasta nikitoka kuringia mbasi. Wasichana wako ikikuja ni sinawasaidia kuwapikia alafu unanifukuza sahi. Unataka kuninyanganya wasichana, sindio? Si mimi nawapikianga alafu unanifukuza. Unataka kuninyanganya wasichana, sindio? Unawapikia ndo uninyanganye. Sio fair. Pia ungeniacha hata niteseke huko Luanda. Toka hapa na wewe tuache kwa kwa Chelsea na nachukia hii timu. Na nikikupata ukivanga hii kitu kwangu, nikupata unavaa hii timu. Kila siku tu nikunitusi. Nikupata unavaa hiyo timu. Fala ameenda leo. Mnatuza tu watu. Jumta na support Chelsea. Toka hapa na hii Chelsea yako. Osha vyombo, Bachela.